James Nyaberi, a resident of Embakasi Ward, residing in Embakasi Village. I would like to thank our MCA, Mr. Nyantika Ricardo, for helping me secure a chance to teach as a teacher. Here is the TSC letter, and then here is the appointment letter, saying that I'll be reporting to work in January. As you can see, it is the school, it is there. So let me thank our MCA so much for helping me search. People of Embakasi, what, let's believe him that he will work. Thank you, one MCA, so much. Mimi kwa majina naitwa Florence Nyaberi, mimi ni mkazi wa hapa Embakasi. Kwa hapa Embakasi mimi kazi yangu ni ya kuuza mboga. Nashukuru mheshimiwa Ricardo Nyantika sababu ya kuwezesha mtoto wangu kupata hii kazi ya ualimu yenye ataanza Januari 8. Mungu ambariki kabisa kabisa, naendelee kutusaidia hivyo kila wakati. Asante.